بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. إن من المنكر السكوت عن المنكر. Katika mambo mabaya ni kunyamazia ubaya, kwa kuwa kunyamazia ubaya ni ishara ya kwamba umeridhika na huo ubaya. Ndio maana anasema sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote kati yenu atakayeona ubaya unafanyika basi ukataze kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, ikiwa hatoweza kuzuia munkar kwa mkono wake basi auzuie kwa ulimi wake. Fa in lam yastati fa biqalbi, ikiwa kwa mkono na kwa ulimi hatoweza, basi hatua ya tatu auzuie huo munkar kwa moyo wake, bimaana achukie ule munkar unaofanyika, na ili kuonyesha kwamba amechukia akae mbali na ile sehemu ambayo munkar unafanyika. Walaysa waraa dhalika habatu khardalin min al-iman, na hakuna baada ya hapo hata chembe ndogo ya imani. Bimaana yule ambaye atashindwa mpaka kuuchukia munkar, huyu hana tena imani. Huu ni msingi katika misingi ya dini, kwamba haifai kunyamazia munkar iwe itakavyokuwa. Unaweza kuzuia kwa mkono, zuia. Huwezi, unaweza kwa ulimi, zuia. Huwezi yote, angalau chukia. Ndio maana Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammi taslim, alipoacha Banu Israil ili akakutane na Allah subhanahu wa ta'ala, aliwaacha chini ya uangalizi wa ndugu yake Harun. Lakini kwa bahati, kilichotokea wakati Musa yuko kwenye hiyo safari, huku Banu Israil waliingia kwenye ushirikina wa kuabudu ndama, Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, Musa mbona umefanya haraka kuja kwangu? Kwa nini umewaacha watu wako kule? Musa akasema, sina wasiwasi, nimewaacha katika mikono salama. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dik wa adallahum as-samiri, watu wako kule wamesibiwa na fitna, Samiri amewapotosha. Kwa hiyo Musa akarudi haraka haraka kwa watu wake. Aliporudi akamuuliza Harun ndugu yake, ma mana'aka idh ra'aytahum dhallu alla tattabi'ani afa'asaita amri? Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil wa lam tarqub qawli. Musa akamwambia ndugu yake, kwa nini hujanifuata kule nilipokuwa, baada ya kuwa umewaona Banu Israil wamepotea? Hili si la kunyamazia, wengenifuata. Harun akamwambia Musa, ya ibn umma la ta'khudh bi lihyati wala bi rasi, ndugu yangu we usinishike matai, usinilaumu kwenye hili. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub qawli, mimi nilichelea lau ningekufuata ungesema umewatenganisha Banu Israil na wala hujachunga kauli yangu na wasia wangu. Aya hii ikawasumbua baadhi ya watu, wakafikia kusema ni bora tubaki kuwa wamoja kuliko tukafarikiana, hata kama tunakhtalifiana katika mambo ya tauhid. Kwa nini? Kwa sababu Harun watu waliwachiwa na Musa alayhi salatu wassalam, walifikia kwenye ushirikina mpaka wa kuabudu ndama.
Lakini Harun kawanyamazia, na alipoulizwa na Musa, kwa nini umenyamaza, akasema khashitu an taqula farraqta baina bani Israil. Kwa hiyo umoja ni muhimu sana, na lolote ambalo unahisi litatofautisha watu hata kama ni la tauhid linyamazie. La, huu msingi si katika misingi ya Uislamu. Na kwa taarifa, Harun hakunyamazia ule munkar, bali aliuzuia. Ukirudi aya mbili nyuma katika sura hiyo hiyo, sura Taha, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kile ambacho alikifanya Harun. Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi inna ma futintum bih wa inna rabbakumur rahman fattabi'uni wa ati'u amri. Harun alizuia munkar, aliwakataza banu Israil, akawaambia enyi watu, hii ni fitna. Wa inna rabbakumur rahman, natambueni mola wenu mlezi ni Allah. Fattabi'uni wa ati'u amri, nifuateni na tiini amri yangu. Achaneni na ibada ya ndama, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini banu Israil walikuwa visoi, qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilayna Musa, wakasema tutaendelea sisi kukesha katika kumwabudu huyu ndama mpaka Musa arudi. Kwa hiyo Harun munkar aliuzuia, lakini wale waliozuiwa kufanya munkar majibu yao yalikuwa jeuri, majibu yao yalikuwa ni mabaya, walikataa. Lakini Harun hajanyamazia munkar kama ambavyo baadhi ya watu wanaweza kuzitumia aya hizi kuonyesha kwamba umoja wetu ni muhimu hata kama baadhi yetu ni washirikina. Kama ule ushirikina utakatazwa itakuwa ni sababu ya kufarikiana, basi unyamaziwe. La, haya hayafahamiki katika aya hizi, bali tulichokifahamu ni hichi ambacho nimekieleza, kwamba Harun aliuzuia ule munkar, na hii inarudi kwenye ule msingi niliyoeleza wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. تأملات الفجر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.